Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Hii nakuja tena kwako kukuletea unabii ambao Mungu amesema nami kwa sababu ya nchi ya Kenya. Kwa mara nyingine kuhusiana na mabadiliko ya hali, na kwa sababu nimekuwa kwenye maombi kwa muda mrefu, na Mungu akasema peana ujumbe huu kwa Wakenya, peana ujumbe huu kwa watu na hata sehemu nyingi. Kwa hiyo wale ambao unafuatilia YouTube wangu, unaweza ukasubscribe na ukalike na ukafuatilia pia ujumbe ya kile Mungu anasema, kwa sababu ni nyakati ambazo Mungu anaongea sana kupitia watumishi wake. Mungu alinipa unabii wa mvua na akaniambia ni wapatie watu kwamba ndani ya mwezi mmoja mvua itakuwa imenyesha sehemu nyingi za Kenya. Lakini pia Mungu alinipa ujumbe kwamba kutakuwa na mafuriko. Na tena kwa mara nyingine Mungu amekuja kuniambia kwamba niseme haya kwamba mvua hii itakayonyesha haitakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo Wakenya, mvua haitakuwa ya muda mrefu. Baada ya hii mvua, nchi ya Kenya kutakuwa na mavuno mengi, kutakuwa na chakula. Wale ambao watapanda kutakuwa na mavuno mengi, japo mvua haitakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo wale ambao mnafuatilia, kwa hiyo unaweza ukajua kwamba na ukajiandaa, kwa sababu Mungu anaposema kitu ama Mungu anapotaka kufanya kitu, huwa pale mbele anawafundisha watu kwamba mjiandae. Pia muendelee kujiandaa kwa sababu kutakuwa na maji mengi. Wanaoishi karibu na mito, naomba na wajulisha kwamba maji yatakuwa mengi. Maji yatakuwa mengi kona zote, ambaye utakuwa na uhatari wa maji. Unaweza pia ukakomend hapo kwenye video hii ukasema Lord have mercy. Mungu awalinde wale ambao wako wanaotakao kando na mazingira ya mvua kuwa, lakini mvua itakuwa kubwa. Itanyesha kwa muda mfupi alafu mvua itakuwa kubwa. Alafu pia patakuwa na upepo. Patakuwa na upepo, kwa hiyo usishangae kuona upepo. So Mungu awabariki. Mjiandae kwa mvua, mjiandae kwa mavuno mengi. Na pia wale ambao wanaishi karibu na mito, naomba kwamba waondolewe. Nchi ya Kenya, viongozi wa Kenya, wabunge, MCA, rais wa Kenya, pia pangilia namna watu wataondolewa kwenye mito, karibu na mito, kwa sababu kutakuwa na maji mengi sana. Mito ile itavunja kingo zake. Na tuombe sana Mungu pasiwe na maafa ya maji. Na Mungu atawabariki. Shalom.